sisters. How are you? Good morning. Yes, this is morning. Ndo tuna jipanga panga sasa kumalizia kazi. Timbidi. Tunasonga tu. Sijari. Sindio? Bado tunaendelea na job. Yeah, so guys, nashukuru Mungu mahali tumefika, tunaelekea kumaliza Ramadan. Team Jidid, msikufe moyo. Yeah, lakini mimi Ramadan ingine siwadanganyi. Ramadan ingine hainipati huku, no, hainipati huku, nimekataa. In Jesus name, naenda Kenya. Woo! Naenda